abara aho ni gobanyara ko bagwikirana hagati yabo mugabana gwe county ya Kisii umuske Paul Simbarati amana barayi bande bacholere mense ya Kenya Cornelius Unyancha mugusuni gabeke kambi mu basomo gimasege tie kio nabona ni gatwarigana ryo roboti urwa sinkira yo bwikirano Siasa niko chapa tani siasa matanga yoko maneyo kabiru mbunge wa Bomachoge Chache umuske sema Ogari. Asega tiabara ibaikira na somu igo yoko rekana sege tigi atendere bunge ya Bomachoge Chache. Asega banyara kumo toge umuske Ogari asoko bomo raibu maskani na bigo ringi yoko rera Bomachoge magendero. Asenchire ndonge. Nikiwa waziri wa haki na maswala ya katiba alikuwa naibu wa waziri. Yeye pia alikuwa mkristu katoliki mwenza. Mwengu Ogari enda salamu. Na utakapofika, kwa sababu umefika, kazi tunaendelea. He was a dedicated man, very faithful, very honest, very firm. Abara ya bubara wano mugavano bwe county ya Kisii umuske Paul Simbarati ni igwanya na kubaka kwa nika na kutaba mne kia makia ODM tikera ya sona nea serikali nene ya Kenya kwanza. Sisi kama chama cha ODM, atujaama katika azimio. Sisi ni wana azimio. Ile kitu tunashukuru mheshimiwa rais. Ruto ni kwamba amechukua project yetu ambaye ni baba katika kiti cha AU na anazunguka mliniona nilikuwa na wao kule China tulienda pia kuomba deni kidogo kule Boigo maskarati ni gani kirebu nekiyama kia ODM ni kwa kira chiko tirina bukongo. Insiyo kupatri naso pura ibu ayabu numo deputy party leader wikiyame kukia ODM. Mheshimiwa senator wangu, mheshimiwa Onyoka, nataka nishukuru kwa sababu umeleta hii mambo ya airport. Na hiyo ilikuwa kitu mzuri sana. Sisi kama chama tutasimama pamoja na kama azimio. Mimi kama mwenye kit deputy party leader wa chama cha ODM, mtahakikisha chama kiko imara. Hapa leo tunapomzika, nimeona wana ODM wengi hapa sana. Tunaomba kwamba chama kitasimama imara katika azimio. Umuske Simbarati kukuwa nringa na yobu kurumi mee county ya Kisii. Niingia hii county. Nikapata wizi walikuwa wengi ya jamu. Nikuambia yale maajabu ambao mimi nimeona hapa. Hata mimi, mtakapopata nimeenda bali, lazima mniambie mimi, hapa. Inje simba nguwa kamu mshara na inwe. Mwanto nivezi nkonyo oranjiro uko iba. Mwase kere talibo. Mwanja netine. Na hiti na abande. Na hindi na wangol na aso hiti na barulobis. Abande na abo nguwe itani na barulobis na tokwa na ujumutua. Natensa ya moyo yukabiru mkabinet secretary Eugene Wamalwa. Lakini sisi tuambia wenzetu wa Kenya kwanza. Kikyo upizani. Ninyi mulisema mtainua wana boda boda, kina mama mboga, watoke boto mwenda wapi? Kile kimeenda juu ni ushuru, umetoka boto mwenda wapi? Karo ya shule imetoka boto mwenda wapi? Sisi tuasema badala ninyi kupigana, ninyi wenyewe kwa wenyewe, tusema we ni nyoka na we ni nyoka zaidi, mupigani na hii nyoka. Ambayo imefinya wa Kenya sana juu ya ushuru wa Kenya. Hiyo ndio nyoka nataka kupigana nayo. Babu re serikali ya Kenya kwanza ge kuroga munu mwaske William Ruto kwa nike munangwe sokere. Na gukwa nrenga nae kenda red kureta libere remesi ya Kenya jige tige chindege gia JKIA. Tukiona wanja wetu wa Jomo Kenyatta International Airport unauzwa. Tunataka mupigane na hiyo nyoka ya ufisadi, usipigane ninyi kwa ninyi. Tuko pamoja? Kama mnauza uwanja wa ndege kwa mfano, uwe ni mambo wazi. Na ndio namsifu ndugu yangu Richard Onyonga, seneta wenu, kwa kusimama wazi na kusema uwanja huwezi kuuzwa bila mazungumzo. Na seneta Onyonga, you become a statesman. You want to leave Kenyan wawe inji ambayo inatawaliwa na sheria, inji ambayo inawezi. Kila mtu ajibike kutoka rais mpaka sub chief. Kwa sababu usipofanya hivyo, vijana Gen Z wamesema they want their country back. Cornelius Onyancha Mugusu, Itaya TV.